Hii ni historia yake Osama bin Laden. Huyu hapa unayemtazama si mwingine ila ni Osama bin Laden, mtu ambaye jina lake limejulikana sana katika historia ya karne ya 21. Leo tutachunguza na kuangazia maisha yake kwa kina na athari za mawazo yake na vitendo vyake katika ulimwengu huu. Osama bin Laden alizaliwa tarehe 10 Machi mwaka wa 1957 huko Riyadh, Saudi Arabia, katika familia ya matajiri na watu mashuhuri katika jamii. Baba yake Muhammad bin Laden alikuwa mfanyabiashara maarufu na mjenzi. Alikuwa mwanafunzi mzuri na alipata elimu yake Saudi Arabia na baadaye huko Jeddah. Alikuwa na mafunzo ya kijeshi na aliweza kuona jinsi gani utawala wa Kiamerikani na wa Magharibi unavyoathiri ulimwengu wa Kiislamu. Mwaka wa 1979, Soviet Union ilivamia Afghanistan na Osama bin Laden alihisi wajibu wa kusaidia Waislamu wa Afghanistan kupigania uhuru wao. Alijiunga na kikundi cha Mujahideen na akawa kiongozi maarufu. Bin Laden alianzisha kambi za mafunzo na kusaidia katika ujenzi wa vituo vya kijeshi. Vita hivi vilimfundisha mbinu za kivita na kumfanya awe maarufu katika ulimwengu wa Kiislamu. Baada ya vita vya Afghanistan, Osama bin Laden alianzisha kundi lake la Al-Qaeda lenye lengo la kupambana na uwepo wa kijeshi na kisiasa wa Marekani na mashirika yote katika ulimwengu wa Kiislamu. Kundi hili lilitekeleza mashambulizi kadhaa ya kigaidi, ikiwa ni pamoja na la shambulio la kigaidi la September 11 mwaka wa 2001 huko Marekani, ambalo lilisababisha vifo vya maelfu ya watu na kusababisha matokeo makubwa ya kisiasa na ile ya kijeshi ulimwenguni. Baada ya miaka mingi ya kufuatiliwa na majeshi ya Marekani na washirika wao, Osama bin Laden alipatikana na kuuawa mnamo Mei 2 2011 katika operesheni ya kijeshi iliyofanywa na vikosi maalum vya Marekani nchini Pakistani. Good evening. Tonight, I can report to the American people and to the world that the United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda, and a terrorist who's responsible for the murder of thousands of innocent men, women, and children. It was nearly 10 years ago that a bright September day was darkened by the worst attack on the American people in our history. The images of 9/11 are seared into our national memory. Kifo chake kilisababisha majibu tofauti ulimwenguni, lakini athari zake kwa siasa za kimataifa zimeendelea kuwa na umuhimu mkubwa. Osama bin Laden
ataendelea kukumbukwa kama mtu aliyeleta mabadiliko makubwa katika mwelekeo wa vita vya kigaidi na uhusiano wa magharibi na ulimwengu wa Kiislamu. Athari zake zimeacha alama na pengo ambayo inaendelea kuathiri siasa za dunia hadi wa leo. Hii imekuwa maisha ya Osama bin Laden.